kama unafungua app yako sasa hivi hapo. Kipindi kilichopo hewani ni Nyanja za Mahaba, Nyanja za Mahaba. Kama kawaida yetu ndani ya Nyanja tuna mambo mengi, tunakufunda, tunakutengeneza. Yaani ukiangalia mwanzo hadi mwisho lazima uondoke na kitu. Kuwa nasi mwanzo hadi mwisho. Na kuendeshea kipindi hiki ni mimi Chuchu Hansi. Eh? Fundi wa mapenzi. Mtoto wa kitanga nilokamilika dara zote kwenye upande wa mahaba. Lakini pia siko peke yangu, niko na mwenzangu ufundi mzee wa pereche pereche. Naona leo fundi wa mapenzi au fundi wa mahaba, mambo yako ni mazito leo. Hebu tuambie mambo gani umeandaa leo? Leo kama kawaida tuna mada yetu nzito kabisa, ambayo hiyo mada inawatesa watu wengi sana katika mahusiano. Upande wa boyfriend, upande wa uchumba, mpaka kwenye ndoa zetu, na hilo ni tatizo kubwa sana ambalo mpaka sasa hivi sijui kama lina utatuzi. Na si mada nyingine bali, je, ni sawa kushika simu mume wako? Kuvunjika utuletee balaa saizi. Ai, simu muhimu sana ya kazini. Mwanangu, kwani simu ya muhimu ndio umeacha kuoga kweli uje upokee simu au ina vitu vyako? Mbona umekimbia mcheki huyu? Ungeumia. Eh? Mwanangu. Kweli? Kwanza msie kuoga. Emno, sasa leo simu nenda wapi nayo tena? Jamani. Mama. Hapo leo pazuri. Unajua nini Tashi? Watu wengi wana simu nyingi zina password sasa hivi. Naam. Yaani simu nyingi unakuta mtu anaweka password au simu inawaka taa hivi. Kwa nini? Yaani simu ni tatizo kubwa sana. Mimi nasema kabisa kuwa Madam Chuchu, wewe ndio fundi wa mapenzi katika mji huu Madam Chuchu. Mimi nasema kabisa kuwa hairuhusiwi kabisa kushika simu ya mume wako au mpenzi wako. Hairuhusiwi. Kama kawaida yako. Hapana. Kwa hivyo mimi naona ni sawa, kwa sababu mtu mkishakuwa kwenye mahusiano kwamba wewe umenichagua mimi, sawa? Mimi ndio chaguo lako. Kwa nini unaweka password? Kwa nini simu yako inaweka taa haina sauti? Kwa nini unafunika simu? Eh? Yaani kwa nini uweke password? Vyote vile unaficha. Na ndio maana sisi tunapendanga katika mahusiano mtu awe anashika kama uko comfortable. Kwa sababu wewe ni mke wangu mimi. Wewe ni mpenzi wangu mimi. Haipaswi kabisa tena ushike simu yangu. Si mapenzi, kuna kitu gani ambacho unakificha pale siri? Hamna siri yoyote, ila cha msingi tu. Kuna vitu ambavyo binafsi, unajua mimi nimesoma na watu tofauti katika primary, secondary, paka vyuo huko nini. Nimesoma na watu tofauti. Na kuna watu pia walikuwa tu hata nina nao kipindi hicho. Ushafahamu? Tumekutana nao katika ukubwani kama hivi. Istoshi, kuna watu na mautani vuruvuru. Ndio maana mke wangu, mpenzi wangu, asishike simu yangu. Watu wengi wanaachika, watu wengi wanagombana kwa sababu ya simu. Kuna vitu ambavyo unavifanya. Hapana, kama mimi. Sasa mfano, mtu kapata mke kama wewe kweli, anaingia kwenda sehemu nyingine. Sasa kwa nini? Sasa sawa, ndio hivyo. Mke ni mke, mtu yoyote kwa mpenzi wako ni mzuri. Yaani wewe unaweza kumuona mbaya, lakini paka mtu mama wako umchagua kwamba ni mtu ambaye anakuvutia. Sawa. Kwa nini usio huru na simu yako? Mimi nasemaje, kwa mimi kwa upande wangu, usishike simu yangu. Bas. Haya matazamo ya mzee wa pereche pereche kama kawaida yake hapo na pereche pereche zake. Hebu twende mtani tukaone na wao wanasemaje wenzetu kwa upande wao. Mimi ni mama mjasiriamali. Nauza vitu vidogo vidogo kama unavyoviona hapa dukani. Sio sahihi kabisa kushika simu ya mpenzi wako. Unaweza ukakuta kule message, kumbe ile message wala tai usiani na maswala mabaya, wewe ukawa unajihisi vibaya.
ukajikuta unaachana na mume wako hivi hivi, wakati ile message wala hata ilikuwa ihusu mambo mabaya. Hata mimi kupekua simu yake yani sio sahihi kabisa. Kwa sababu mimi nitapekuaje simu ya mume wangu? Nataka nijue nini huko wakati mume wangu mimi amenichukua, mimi amenieka ndani huku. Mimi ingekuwa sasa mimi asingenichukua na kunieka huko ndani. Ndio maana kanioa mimi. Hao wengine wanako huko nje, hao wengine ni wao tu watajijua wenyewe. Mimi ndio mama wa ndani, niko ndani. Nataka nijue masuala mengine nje ya nini baba. Sasa wewe unajikuta unasema labda mume wangu atakuwa labda hii simu ni mpenzi wake. Lakini labda saa nyingine ni mamake mzazi. Hiyo mambo inakuaje? Achani na hiyo mambo. Mambo kufuatilia message kwenye simu za ume zenu achaneni nazo eti. Yaani kupekua simu ya mpenzi wako au mwenza wako ambao unaishi naye ni jambo moja la hatari sana yani kwa sasa. Kwa namna moja ama nyingine mapenzi mengi yanavunjika kwa sababu ya simu. Ili ukitaka uishi muda mrefu na mpenzi wako, basi mimi naona simu yake sio ruhusa kuipekua. Lakini ukitaka kwamba muishi ndani ya miaka miwili au mwaka au miezi mitatu, basi jaribu kupekua simu ya mwenza wako. Kwanza kabisa, unajua simu ni kitu cha siri cha mtu. Kwa hiyo sio kila mtu anaweza akaona siri yako iliyokuwa ndani ya simu. Simu pia vile vile inamfanya mtu kuweza kuwa huru anapoweza kuwasiliana na rafiki zake, watu wake wa karibu. Kwa hiyo unapokuwa unashika simu ya mpenzi wako kwa ajili ya kutaka kuangalia chochote kile, unaweza kukutana na message ambazo sio nzuri. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naona hicho kitu sio sahihi kabisa, kwa sababu inaweza kukusababishia mahusiano yenu yakafikia mwisho. Unaweza kukuta message watu washazoea kutaniana kabla wewe hujawepo naye katika mahusiano. Wewe ukakuta message ambazo wenyewe wanaongea tu za kawaida. Ukamind mwisho wa siku ukagombana na mtu wako mkaachana. Kwa hiyo kushika simu mimi naona sio sahihi kabisa. Mambo hayo kama ulivyoona mza pereche pereche. Naam. Umeona? Kuna ambao wamekataa na kuna ambao wamekubali. Lakini bwana, mimi bado nasema pale pale kwa kweli. Kwa upande wangu mimi kama mpenzi wangu wewe bwana, kama chochote nitakuwa tu share. Simu yangu ya kwako, ya kwangu, ya kwangu. Yaani nataka uhuru kwa mimi binafsi. Mimi lakini kwa kukataa na kusema kwamba mimi sishike simu yako sito, yani sito kwa comfortable. Hivyo ushangai. Unajua simu ndio chanzo ambacho binafsi kinachogombanisha mapenzi hadi ndoa za watu kama, kwa sababu ndio maana watu wa zamani waliishi sana sababu simu kwa kuna waliishi miaka 10, miaka 15, miaka 20. Mama anazaa watoto 13, 12, 10. Kwa sababu gani? Vitu hivyo vigombanishi vilikuwa hakuna. Lakini tazama sasa. Tangu kipindi hichi cha sasa hivi masuala ya mitandao ilivyoanza kutokeza tu, basi mapenzi yameharibika. Na mambo mengi. Hapana. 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 Sisi tuna roho moja. Tuna roho moja. Tuna mwili mmoja. Eh? Jamani, tuangaike kwa nini? Ukishampata mtu wako tulia tu binafsi. Lakini swala mapenzi mimi nasemaje? Upasi kushika simu yangu sababu sai kukupoteza. Kitu kikubwa. Anyway, nizapereche na misamu yake fulani hivi na kwa mikali sijui ni mtu wa zamani katikati au wa sasa. Tuende break alafu tutarudi tena. Karibu sana mgeni wetu, naomba ujitambulishe. Karibu sana katika kipindi chetu cha Nyanja za Mahaba. Karibu. Okay. Mimi naitwa Sheikh Abdul Razak Salum, langu la maarufu. Lakini jina langu mwenye halisi naitwa Abdul Razak Salum. Abdul Razak. Abdul Razak. Ngona jina anavulitoa tongue yake. Analitoa kwa jina rudia tena. Abdul Razak. Hapana. Abdul Razak. Abdul Razak. Hii bwana ili jina paka ule mayai kidogo unajua eh? Hawa ndio mashema walia wanajua eh? Karibu sana, karibu sana, karibu sana bro. Nashukuru sana, nashukuru sana. Naam. Tuna mada ambayo tuko nayo mezani, lakini mimi na mzee nani hapa naona tunavutana sana. Kwa hiyo nataka na wewe uzungumzie. Je, hivi ni sawa kushika simu ya mpenzi wako? Mkiwa wapenzi na maanisha tuende kwenye uchumba na watu ambao wanaishi pamoja hasa hasa mke na mume. Je, ni sawa mke kushika simu mume wake na mume wake ni sawa? Kwa upande wako unaizungumziaje? Ikiwa simu ni ina haja ya kuzungumziwa, basi inapaswa izungumziwe kwa tafsiri hii. Kama akili yako inaona simu ni bora kushinda kushika mahitaji muhimu kwenye maisha yenu ya mahusiano. Simu ni bora. Kwa nini ushike simu hali ya kuwa utakiwa ushike careness, ushike love, ushike the feelings, ushike the future? Umeshikilia simu,
Sasa inategemea mtu huyu kwenye mahusiano ni mtu wa aina gani. Ikiwa ni mtu ambaye yuko serious kwenye mahusiano, kuna vitu vingi vya kushikwa ukiachilia mbali simu. Yaani uniambie kwamba niache kushika hisia za mwanamke wangu nikashike simu ya 300,000 lakini ya 500,000. Yaani tu kwenye niache kushika that love. Niache kushika mwili wake. Niache kushika shingo yake, nywele zake. Nikashike simu. Sawa, hapo umeenda kwenye sekta ya kama kuna vitu ambavyo vinamisi akili yako yote inakomaa kwenye simu. Je, kama sasa tuko kawaida, yani kuna vitu vyote nafanya na kujali kwenye mapenzi. Kila kitu nafanya wajibu wangu. Mimi naongelea as mwanamke sasa, si ndio? Au mwanamme pia. Lakini simu imeita, yani nyumbani ile maisha kwenye maisha kawaida yani. Kwamba simu yako ile inaweza kashika yani ukaangalia au simu ikaita ya mtu ukapokea na oga anafanya hivi kwa sababu sasa hivi asilimia watu wengi sana simu anaweka password au unakuta simu inawaka hivi. Sijui mimi naongelea mimi kwa upande labda wa baadhi ya wanawake kwamba unajisikia unafanya mtu anakuwa na doubt. Kwa nini uweke hivyo? Kama uko kwa nini uweke password? Unakuwa na doubt kwa sababu kuna kitu tayari ushakitengeneza kwenye akili yako ambacho ni unnecessary. Turudi miaka 10,000 iliyopita. Naam. Na maana kule nyuma hapakuwa na mapenzi. Palikuwepo. Lakini simu hazikuwepo. Walikuwa wale watu wanashika nini back then? Walikuwa wanashika vitu ambavyo vina msingi ambapo mimi ndo nakwambia chuchu. Shika the feelings. Shika mwili wake. Shika maneno yake. Shika future. Ikiwa kuna kitu cha kushika physically, shika pesa yake. Sasa. Sio simu. Yaani ukizungumza simu kwenye mahusiano ni kitu cha mwisho kukaa hapa sisi watu wazima kukidiscuss kwenye mapenzi. Love is something big. Mapenzi yana vitu vingi vya kushikwa despite the phone. Simu inashikwa na wale watu ambao tayari akili zao mentally kuna vitu washajitengenezea. Mfano, ukiwa huna 100% trust na mtu wako, utahisi simu ni sababu ya vitu fulani ambavyo vinaweza vikahatarisha mahusiano yenu. Lakini ukiwa na imani naye, simu itaita pale, messages zitatumwa pale, utaiangalia, utaifyonza, utamshika mtu wako. Wewe hata na nimewahi kuwa kwenye mahusiano na mwanamke mmoja mzuri sana. Ndiyo. Sasa niliwahi kuwa na wasiwasi kwamba simu yake itakuwa kila siku ina kutongozwa kwingi sababu mzuri. Yeah. Niliwahi kuona message mbele ya macho yangu. Ndiyo. Ikiwa ina utata wa maneno. Mm. Hiyo sababu mimi nimeshika uaminifu sikushika simu. Naam. Iliangalia, nika ignore. Tena bahati mbaya ilikuwa haina chaji, nikamuongezea chaji. Sawa sawa. Alafu nikamwekea na vocha kwenye ile simu. Nikamshika hisia zake. Kiasi nilivyoshika hisia zake, yale yote yaliyojiri kwenye simu automatically yanapuuzwa kwa sababu I have her feelings. Lakini nikishika simu yake, nikiweka akili yangu na nguvu yangu na wanaume wangu kwenye simu yake, hisia zake atamshikia nani? Kwa hiyo unachomaanisha simu ni tatizo kwenye yani usiipe nafasi sana. Ni shida ambayo usiipe nafasi. Simu zimeanza kuwa simu 21st century. Sasa hivi. Sawa, tunaongelea wakati huu ambao sasa mambo kwenye simu ni mengi sana. Shika pesa. Bas. Full stop. Achana na simu. Piga makofi mara tatu bwana. Ni changamoto, ni changamoto kubwa. Simu ya mpenzi wako ya nini? Ushashika kwenye mapenzi, huyu ndio dokta. Yaani kukuachia free kwa hiyo una simu yako mimi nasema sio tatizo. Lakini naweza kukuachia free lakini mtu akashika simu siku moja tu na ikachanisha ndoa. Kwa hiyo inamaanisha kuna tatizo. Simu sometimes unaiweka kwenye meza alafu inakuwa inawaka. Kwa hiyo bado pia unahisi bado itakuwa inatengeneza uaminifu. Zile kuwaka kizungu tunasema ni notifications. Zikiwa zina maana kwamba notification labda za Instagram, notifications za BBC, notifications za CRDB. Kuna vitu vingi kwenye simu vinaweza vika pop in kama notification. Kama ni mwanamke ana akili timamu, simu imeleta notification. Think positive. Bila shaka hii ni notification ya BBC, mume wangu anapata taarifa za BBC. Lakini ukiwaza simu imepop in, huyu ni Mwajuma, huyu ni Sawa, hapo na rudi. Yourself. Sawa. Hapo ulipo kwamba nimewaza ile simu zile notification ni kama zina labda za kazi au za kitu kingine tofauti. Bahati mbaya labda umeacha simu mezani au chumbani, wherever umekaa simu imeita. Wewe unatoka mbio.
kama clip yetu. Umeelewa? Unatoka mbio unakimbilia simu. Yaani umetengeneza mutation kwamba mimi sina ile lile. Sishiki, yani sina uwezo kushika simu yako lakini hauko comfortable na simu yako. Kwa sababu unaificha? Kwa sababu chuchu. Tayari niko na mtu ambaye amenionyesha haiko comfortable na simu yangu. Kwa ili nisimpoteze, lazima niwe very protective na ile simu ili nisimpoteze uchuchu. Kamaliza. Hana raha na simu yangu. Na kama, na kama wewe ndo sababu ya mimi kuwa hivi. Naam. Umenitengeneza mimi kuwa hivi. Naam. Kama macho yako yapo kwenye simu. Naam. Hayapo kwenye future, kwenye wallet na majukumu yako. Kwa hiyo lazima simu yangu ikiita nikimbilie kwa sababu nishaona chuchu macho yake yapo wapi. Na mpaka unafikia sija kutoka bafuni mbio na kupoteza na kwa sababu wewe umenitengeneza hivyo. Tufanye kwa mwanamke. Ungekuwa ni mtu ambaye una ignore zile simu zangu, lini ningekimbilia simu yangu mimi nikiwa bafuni? Sawa, tufanye kwa mwanamke ambaye hajaitengeneza hayo mazingira au mwanamume hajatengeneza. Mlevi mtu. Ne. Kama nakimbilia simu alafu mtu wako yuko very comfortable, alafu nakimbilia simu. He's not okay. No. He's mentally ill. Mwanamke amekuonyesha trust yote. Hana muda na simu yako. Inaita. Unakimbia bafuni na taulo. Una kile timamu. Hebu tuongee katika hali ya kawaida tu. Is it normal? Kwa mimi naweza nikasema kwamba ni kuna vitu ninavyofanya ndio maana nakuwa hivyo. Sababu mimi sina mpango na mtrust mimi. Lakini mwanamke ashaonyesha kwamba hajali. Hajali. Ikutoshe wewe kupona, why would you run? Amesha ignore kila kitu. Kaamua kupona na maujinga yako. Ame ignore. Kwa nini unaendelea kuwehuka? Kwa mwanamke ambaye moyo wake ashaoponesha kwenye mauzauza yako. Vitu gani vitatu labda utueleze ambavyo huvipendi katika kwenye swala zima la simu vitatu na ambavyo unapenda yani mkiwa kwenye mahusiano? Sipendi mwanamke asikilize simu yangu. Okay. Simu imeita, nazungumza na simu. Umejificha mahali nasikiliza. Wewe unatetea kwa sababu ni kwamba ana nini? Mbona unatetea sana imani ya simu? Mtu anazungumza vitu ambavyo vimeenda shule. Cha kwanza upendi mtu akufuatilie. Upendi mtu asikilize. My conversation. Kuna wakati naweza nikawa nazungumza na Chuchu Hans vitu vya siri sana kwenye kazi. Sitaki mwanamke wangu asikilize. Lakini mnashare. Tunashare hisia zetu, hatumshare Chuchu pale. You understand? Sikiliza ambacho mimi na yeye tunashare. Mengine hebu yaache. So nakuta mwanamke simu yangu imeita napokea amejificha mahali anasikiliza kabisa yani mtu mwenye akili timamu mimi nakutazamaje wewe alafu nakuona kabisa wivu mapenzi sio wivu that's not no mimi nafahamu wivu kwa kiasi kubwa sana chuchu huo sio wivu katika daraja za wivu hakuna action hiyo hiyo ni nini unaweza kutafsiri da utanisamehe kwa lugha nitakayotumia ndio ni mafunzo ya kimbea mtu alielelewa amekuwa naye mpaka kwenye ndoa. Amekuwa naye mpaka kwenye mahusiano. Simu yangu inaita unasikiliza kabisa tensionally. Yaani umeacha shughuli zako zote unasikiliza anaongea nani? No. Mimi hii kitu sijawahi kuichukua kama ni kitu katika vitu nitakavyopenda kwenye mahusiano. Mtu ukiwa mbea unakuwa nao mbea. Unakuwa nao. Sasa siku naambia mume wako sasa mbeba zege katangaze sasa. Utakubali ndoa au utakubali nani umbea wako? Yes, kwa sababu katika mazungumzo mimi naongea naye kwenye simu. Unaweza ukanote tofauti, ukatafsiri tofauti. Naweza kawa labda mimi nimekusudia mazungumzo tofauti, akili yako ikanasa tofauti. Alafu kile ulichokinasa utakiweka moyoni, kitaharibu mahusiano yetu. Siwezi kukupokea wewe. Ni bora uniambie, "Oya, unaongea na nani? Fulani." Naweza kusikiliza, yes. Kaa, sikiliza. That's okay. Lakini mtu ananifuata mimi kasa straight mume wangu. My man, naweza kusikiliza simu? Yes, naweza kusikiliza. Proudly kabisa. Yes, hii ni privacy iache. Yes. Thank you, my. Mtu ana yani very open up. Lakini sio ujifiche usikilize. Very bad. Mbea wewe, mkembea mbaya. Sawa. Ambacho nakichukia sana kwenye simu ni yale maisha ya kupigana picha ama video ama kurecord sauti zangu bila mimi kujua. Unaweza kawa unafanya for the love lakini I don't like it. Mfano nimekaa ukumbini naangalia taarifa ya habari naangalia movie umekaa pembeni umekaa mwenyewe lakini tunaangaliana kwa mbali umetoa simu yako unaniangalia through your phone unanipiga picha ambazo mwenyewe hujajiandaa you understand alafu kuna wengine wanaweza kawa wanazipost sehemu nyingine au zinabaki tu kwenye simu yako baadaye simu imepotea ndio yanaibuka gale mengine mengi naam madhara yake ni makubwa sana hapo picha yani sio mbaya lakini binafsi yangu sababu hiyo swali la kwangu mimi sipendi
Kwa hiyo wanawake tu makini kwa upande wa wanawake zangu na tabia hiyo, au mwanamume pia ambaye anapenda kumrekodi mwanamke, sio kitu kizuri pia kwenye mapenzi. Ni ushauri tu kwetu. Ehe, na cha tatu? Yes. Sijawahi kufikiria kama nina kingine ambacho nakichukia, lakini recently haya mawili kwangu siachukui kwenye mahusiano. Sawa, kwa kweli. Very normal. Mtu akiweka password hata ya sura zake nne, akatia password za sura zake nne, yani mpaka uipate password ni sura nne. To me it's fine. Password kubwa ni ya moyo wake na nimeshaifungua niko nayo, it's enough. Kamaliza. Never. Okay, yes. Fine. Hivyo ni vitu ambavyo wewe uvipendi. Yes. Kwa upande ambao unavipenda vitatu kama unavyo. Napenda sana my partner awe na simu nzuri anayoipenda. Okay jamani, kama mlivyosikia mgeni wetu aloi iko tofauti kidogo. Tumempa vitu vitatu lakini yeye alikuwa na vivili vyake. Hivyo vingi, hana vitu vingi yeye kwa sababu hizo ndio principles zake yeye katika mahusiano yake. Asante sana. Karibu sana. Tunashukuru sana. Tumeenjoy, tumejifunza. Mimi bwana Mr. Ufudu mzee wa peleche peleche au tashi. Mimi nakwambiaje kwa huyu kamaliza. Lakini naye pia kuna vitu ambavyo umejifunza. Vingi tu. Vingi. Nakwambiaje vingi. Vingi. Unajua hawa watu ambao binafsi wamekaa na wazungu, wamekaa na mataifa mbalimbali, wana vitu vingi. Sasa hapa wale wanawake wa Mbeya, wanawake wanapenda ukorofi, utata kama wewe chuchu, unakaa na mtata. Mtata sana. Sasa hili funzo limekupa. Unaonekana ni mpole sana. Anyway, twende break fupi alafu tutarudi tena. Tumekutana leo yani funda mahaba wa kike, funda mahaba wa kiume na mzee wa Ufudu mzee wa peleche peleche. Unajua mimi ni mtaalamu ule mambo ya peleche peleche. Eh? Unajua chuchu leo umeshindwa, umekwama. Naam. Huyu fundi. Kiukweli leo mgeni wetu leo amenifanya paka mimi, unajua nimekuwa nimeshuka. Ulidua. Umejisahau. Hamna ulidua, ulizama. Ulizama kabisa ulidua. Ulipotea. Kwa sababu kwa swala simu hivi mimi. Swala simu nini? Shika mapenzi, shika sia zake, shika pesa. Mimi kingine nataka mwanamke anakuambia maelezo ya umbea umbea. Unakuambia wembea. Paka dakika ya mwisho. Ila kiukweli Tash, mimi nimejifunza kitu. Simu pia inaweza ikapunguza mapenzi kwa sababu kama ukifuatilia sana unaweza kukutana kitu ambacho bahati mbaya kikaenda kukukwaza mapenzi yako akapunguza. Kwa hiyo unashindwa kuwa busy na mapenzi yako, kutengeneza future yako, kutengeneza vitu vyako, ukajikuta unakata tamaa katika mapenzi. Miaka 30 iliyopita kuna mtu alikufa kwa sababu ya simu. Tunaongelea sasa hivi kwa sababu sasa hivi kuna utandawazi, mambo ni ya digitali. Pamoja mambo ya utandawazi ya nini? Lakini katika mahusiano na simu yangu mimi kama mimi, usichezee. Okay, nadhani utakuwa umeenjoy mwanzo hadi mwisho wa kipindi. Kuna ambao umechukua ambao atakufaa wewe katika maisha yako, katika mapenzi yako. Lakini pia huwa tuna desturi yetu sisi, hatuwezi kukuacha hivi hivi, lazima tukutambulishie kapo yetu bora. Tuna kapo bora kila tunapokuwa mwisho wa kipindi. Na kapo bora ya kipindi hiki ni Lulu Michael na Majizo. Hii ni kapo nzuri sana, ni kapo ambayo imepitia misukosuko mingi, imepitia maneno mengi kama tunavyoona mitandaoni na vitu kama hivyo, lakini mwisho wa siku walisimama na hisia zao moja, walisimama na makubaliano yao na paka wakaweza kufunga ndoa, ambao ni kitu kizuri sana kwa sababu unajua mkiwa kwenye mahusiano akiwa na mtiani yanakuwa ni changamoto paka kufunga ndoa. Jamani, maneno yanakuwa ni mengi kwa sababu mnavuto. Kama hamna msimamo mnaweza hata msifike hatua ya ndoa. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana, tunakupongeza sana Lulu na boss Majizo kabisa pale. Hongereni sana, Mungu awajalie, watakie kila laheri. Ulikuwa nakuendesha kipindi simu ingine, ni mimi Chuchu Hans, fundi wa mahaba kabisa, fundi mtoto wa kitanga ambaye nimekamilika idara zote. Wanawe. Ambaye siachiki mimi naacha. Wanawe. Lakini pia sina desturi ya kuacha. Wanawe. Ni siko peke yangu, niko na mwenzangu hapa. Mimi ndio yule mzee ukisikia Mr. Ufudu, mzee wa peleche peleche. Mimi nakwambia kitu kimoja. Sio kama Lulu na Majizo kuwa labda wagombane, wanagombana. Ila mmoja kwa gampuya la mvumilia mwenzie sana, ndio maana wamekuwa vile. Sasa sisi mapenzi yetu wa Tanzania wote tuvumilianeni, ndio kitu kikubwa hicho madam, kitu kikubwa kuwa tuvumilianeni. Hakuna mtu asiyekosea tubaneni, lakini dakika mbili simu hizi ndio vyanzo. Lakini ndo mkuta huyu Majizo Lulu, simu zimeleta, lakini wamekaa kwenye mstari mmoja, wamesimama.
jambo kubwa sana. Eh? Mimi naitwa Mr. Ufudu. Ukitaka ufudu ndio mimi, Mr. Ufudu. Eh? Tukutane kipindi kijacho. Usisahau kufungua app yako Swahiliflix. Bye.